Baba katika jina la Yesu. Japo mambo mengi yametuchosha. Wakati mwingine hata kuimba kwaya tumechoka. Tunaimba kama sura zimelamba ndimu. Mungu tusaidie. Kuna wasichana wamechoka ndio kuolewa na wazee wakicheka kama wanalia. Wakitembea kama wanacheza step. Watulize hao wasichana. Wengine watashindwa kuongoza na waombe sawa hapo. Wapo wanachoka kusoma, wanataka kuuza chips. Na mipepo wanachoma. Wapo wanawachumba wengine 11 kama Sunday boys talk up in Yesu. Kuna wengine wanauchumba miaka 5 kama wanasomea udaktari. Hata amesahau sura ya namba ya simu ya mchumba. Toka. Baro ya madeni. Tumechoka na mafarakano, nyumba kama studio. Hakuna kulala. Yesu tusaidie. Tumechoka watoto hawasikii. Tungeulizwa kabla ya kuzaliwa tungekataa hicho kitoto. Tumetuchosha tunakula madawa, tunatuibia. Ee Mungu tutie nguvu. Tie nguvu mama huyu. Tie nguvu baba huyu. Kuna mahali tumefika tumekata tamaa hata kuja kuzali. Tumechoka. Ndio ibada zinaendelea muda mrefu mpaka tumesahau somo limeanzia wapi. Baba tusaidie kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuombe. Mambo mengine kwa makanisa wala yana faida yote. Lakini tunayasikia tumechoka. Tunahitaji nguvu, hakuna ambaye hajachoka. Wengine wamechoka kwa kuumwa. Anatamani kufa afi mtu hapo. Mpaka tutembee tushike mkongojo tufikie uzee. Tunahitaji wazee katika maisha haya. Hakuna kufa mapema, hakuna magofu yatakayobaki hapa. Chumba yamejengwa watu waishi. Tunahitaji roho ya kustawi. Tumechoka na madeni mpaka tunaogopa kupokea simu. Sasa nitumie kwenye namba hii, namba hii inadaiwa. Toka na hiyo mideni katika jina la Yesu. Tumechoka, wengine hatuna simu za zamani. Kama simu imepigwa na babendi, kama imepata ajali simu. Mungu tusaidie, tumechoka na maisha. Tumechoka na mapito ya dunia hii. Wengine wamelia machozi, wanalia bafuni. Yesu tusaidie. Wengine wanalia usiku, ee Bwana, futa machozi ya watoto wako. Kuna walio na magonjwa ukawaponye katika jina la Yesu. Upo Mungu unayeweza katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tusaidie Mungu. Tukutazame wewe, tazame matatizo. Tazama matatizo utakata tamaa. Upo Yesu unayejua safari yetu ya maisha. Tusaidie usituache. Neema yako yatosha katika jina la Yesu. Amen.